Hizi ni dokezo za kimichezo kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Mkutano wa kusoma ripoti ya mapato na matumizi ya mwaka uliopita katika klabu ya Simba umeingia kwenye sintofahamu baada ya hoja kali kumkumba mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu. Katika kikao hicho, mwanachama Hussein Simba alihoji uhalali wa ripoti ya fedha iliyosomwa, akisema kuwa haijapitishwa na mkaguzi wa nje kama taratibu zinavyotaka. Aidha, amedai kuwa klabu inakiuka kanuni ya kuendesha shughuli zake bila kuwa na wakaguzi wa nje wa masuala ya kifedha. Simba alieleza kuwa tayari ameshawasilisha malalamiko yake Baraza la Michezo la Taifa ni BMT kuhusu uongozi wa klabu na kutaka lipitie swala hilo, akidai kuwa uongozi huo haukidhi vigezo vya kuiongoza Simba endapo hakuna ukaguzi rasmi. Kwa jina naitwa Hussein Simba. Katika ajenda hii ya mapato na matumizi, katiba yetu inatutaka tuletewe ripoti ya mapato na matumizi yaliyokaguliwa na chombo cha ukaguzi kutoka nje ya Simba. Lakini kila mwaka toka Mangungu umeingia madarakani, anakuja mhasibu kutusomea ripoti ya mapato na matumizi badala ya chombo kutoka nje ambacho cha ukaguzi ambacho kinatakiwa tukipitisha sisi wanachama. Lakini hujawahi kwanza kutuletea hicho chombo na hatujawahi kuletewa ripoti ya matumizi ambayo yamekaguliwa. Sasa kwa uvunjifu wa katiba ambao mimi nimewashtaki Baraza la Michezo, nimewashtaki BMT, na hapo kuna mwakilishi wa BMT. Katika hili naomba ulizingatie, kuna naibu waziri wa michezo, naomba ulizingatie swala hili. Sasa swali kwako mwenyekiti wa Simba Sports Club Bwana Mangungu pamoja na wajumbe wote hapo mbele, je, mnatosha kuendelea kuiongoza Simba kwa ukaidi kama huu? Baada ya kuuliza hoja hiyo, Mangungu alijibu kwa kusema, asante sana na kushukuru kwa maelezo yako. Tatizo ulilonalo wewe ni Mangungu, lakini ripoti hii ni ya board ambayo ina mwenyekiti wake wa bodi. Kwa hiyo kwa kuwa tatizo la Mangungu, tutakutana kwenye uchaguzi. Asante, tunawashukuru kwa hoja hiyo. Kauli hiyo ilizua mzozo ndani ya ukumbi, ambapo baadhi ya wanachama walianza kupinga majibu ya mwenyekiti wao, huku akionyesha kutokuridhishwa ya namna swala hilo linavyoshughulikiwa. Tunaenda kwenye hoja inayofuata. Haya, haya. Simba, tunaomba tusikilizane. Hoja imewasilishwa na kwenye katiba ambayo msemaji aliyepita amenitaja mimi moja kwa moja, lakini maamuzi yanayohusu upitishwaji wa hesabu za fedha hayako kwa mwenyekiti wa klabu peke yake, ni bodi ya wakurugenzi na bodi na mwenyekiti wake. Haya, tuendelee. Mtu wa fedha. Asante mwenyekiti, lakini kwa hoja yako naomba nikukumbushe kwamba kwenye kikao cha bodi kilichopita, jamani, tunaomba tusikilizane. Mtoa hoja anawasilisha majibu. Nilikuwa naomba nitoe ufafanuzi kwenye hiyo hoja ya auditor, alafu tutaendelea. Kikao cha bodi kilichopita kilimteua auditor ambaye ni independent auditor, kilimteua na kuweza kuanza kazi, lakini katikati ya kazi yule auditor akawa amejitoa. Kwa hiyo na sasa hivi tuko kwenye kuanzisha hesabu, hatuwezi kuacha kuwapa hesabu kwa sababu auditor amejitoa. Lakini kwenye kikao kijacho na transformation ikiwa imekamilika, auditor atakuja atateuliwa kwenye mkutano mkuu, kwa sababu mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya kuweza kumteua mkaguzi wa hesabu za Simba Sports Club. Kwa hiyo mtakuja kumteua hapa ndani na hesabu zitakazokuja atakuja kuwasilisha mwenyewe. Hivyo ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Zubeda Sakuru alilazimika kutuliza hali hiyo kwa kufafanua kuwa mkaguzi wa awali aliwasilisha barua ya kuacha nafasi yake
na kwamba uongozi uko katika hatua za mwisho za kumpata mkaguzi mpya. Simba mara baada ya auditor ambaye alikuwa amependekezwa kurudisha fedha katikati ya ukaguzi, tulifanya mashauriano ya kutangaza nafasi hiyo, na tayari makampuni matatu yameweza kuwa shortlisted kwa ajili ya kuendelea na utaratibu huo. Kwa hiyo tutafanya hayo na kuwataarifu kadri tunapopokea. Asante. Mkutano huo uliendelea huku baadhi ya wanachama wakitaka taratibu za kiutawala na uwajibikaji zipewe kipaumbele ili kuimarisha uongozi wa klabu hiyo. Haya. Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware. Tunapatikana Dodoma karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi, kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote kama vile inchi 5, inchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndio sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.